تدرون من الذي أمر بإعفاء اللحية وقص الشوارب؟ جي مجواني ناني علي أمريشا كويكا ديف نكوبنغوزا شروب. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم مجوسي وقد حلق لحيته وأعفى شاربه. aliingia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam bwana mmoja mmajusi muabudu wa moto katika wafuasi wa Kisra, raia wa Kisra, akiwa amezinyua ndevu zake zote na kuacha masharubu marefu. faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam waihak man amaraka bihadha. mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ole wako wewe, ni nani aliyekuamrisha jambo ovu kama hili ulilofanya? Qala amarani Kisra bihadha, Kisra ameniamrisha kufanya jambo kama hili. Faqala sallallahu alayhi wasallam lakinna rabbi amarani bi'ifa'i lihiyati wa qassi sharibi. wal hadith sahahahu al-allamah al-albani rahimahullah ta'ala. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم كره أن ينظر إليه. متوم صلى الله عليه وسلم ألي شكية كنت زاما يلمت سرياك لذقوة كيشا كمنبيا لكن ربي لكن مولوان قميم الله سبحانه وتعالى أمرني بإحفاء لحيتي أمن يمر شميمك وكندافو وقص شاربي nani punguze sharubu zangu. Kwa hivyo aliamrisha kuweka ndevu ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliamrisha kupunguza sharubu ni Allah subhanahu wa ta'ala. qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kukatika wako uchi wanawakilisha nini katika mjitama? Hivi ni vioo gani? Hebu tuwe wa kweli, hivi hili taifa litafika wapi? Watu watafika wapi kwa hali hii? Miziki yote, hakuna mziki usiwakilisha uchi, usiwakilisha mapenzi. Mwanamke amkatikia mwanamume, sasa mnawafundisha nini wanatazama mziki? Ni sanaa hiyo, sanaa mmetumia sanaa hiyo kufikisha nini katika mjitama?